الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أهل التقى والوفا أما بعد. Ndugu zangu katika iman, tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya ujumbe wa Ramadhani ambavyo vinarushwa kupitia televisheni yetu ya Nurul Mustafa Online TV. Lengo ni kukumbushana, lengo ni kuhimizana juu ya mambo ambayo yatatengeneza akhira zetu na dunia yetu. Ndugu zangu katika iman, leo tunazungumzia insha Allah kuhusiana na hali za masahaba na wanazuoni waliopita nyuma juu ya namna gani walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajua kwamba waliopita wametutangulia kwa mambo mengi sana. Kwanza itosheleze tu murafaqatuhum li rasulillah, kwamba hawa watu walikuwa karibu na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliwateua, Mwenyezi Mungu aliwatofautisha sana baina yetu sisi na wao. Maumbile yetu ni sawa, lakini walituzidi kiiman, walituzidi kiakhlaq, walituzidi kielimu, walituzidi kiibada. Kwa hiyo sisi natupasa tusome kupitia kwa wao. Sasa ndugu zangu katika iman, masahaba hawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika akhlaqi zao ilikuwa hawapendi kuftari peke yao. Inasimuliwa kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa hawezi kuftari peke yake, kwa maana ya kwamba riziki anayoipata anayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima atafute na maskini. Leo hebu tuangalie utamaduni wetu wa Zanzibar ulivyo. Zamani alhamdulillah wazee wetu walipita katika hizo manhaji ambazo walizipokea kutoka kwa wazee wao. Mtu anapita na harakati zake nje, anakuta watu naftari, anakaribishwa. Lakini leo kila mmoja kajitia ndani ya geti lake, anakula kizuri yeye, hakumbuki kwamba kuna maskini jirani yake hajapata kula, hakumbuki kwamba kuna ndugu yake hajapata kula, hakumbuki kwamba kuna watu ambao wakati yeye pengine vyakula mpaka anavitupa, kuna watu ambao hawajala, hawajapata hata riziki ndani ya vinywa vyao. Ndugu zangu katika iman, masahaba walituzidi. Ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa hawezi kuftari peke yake, lazima ampate maskini. Bali walikuwa baadhi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanachukua vyakula vyao, basi wanakwenda kutafuta watu misikitini kwenda kula nao pamoja. Leo sisi tumekuwa ni watu wa ajabu kabisa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi yetu ametukujulia riziki ni wasi'a. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aendelee kuwadumishia riziki hizo. Lakini lazima tuwakumbuke ndugu zetu wanyonge ambao inafika mtu mpaka wakati wa jioni hajui nini anakula. Lazima tunanyoza huruma, kwa sababu hii ni moja katika njia ambazo zitakupelekea wewe angalau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuangalia kwa jicho la huruma. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umemhurumia ndugu yako Muislamu. Lakini katika tamaduni za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakikithirisha sana kusimama usiku. Walikuwa hawapiti na swala za tarawih, hawapiti na qiyamul layl. Leo jamii yetu imebadilika, hasa sisi vijana. Mtu inaingia Ramadhani, wakati wa swala tarawih utakuta watu muda huu ndo wanautumia katika kukaa vibarazani, wanautumia muda huu katika kutazama matelevisheni, wanautumia muda huu kupiga story na kucheza mambo mengine ya malahi au vitu vingine vya kipuuzi. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani ni chache, umri ni mchache. Sisi tumeumbwa katika ulimwengu kwa lengo za kutengeneza akhira zetu. Kwa hiyo tutumie muda wetu vizuri katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa maswahaba ndo wao vile vile kigezo chetu. Tuangalie namna gani kwamba walikuwa wakifanya kazi. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu alikuwa akihitimisha Qur'ani ndani ya usiku mmoja tu. Ukimtazama al-Imam Shafi'i ikimaliza Ramadhani ana khitma 60. Tazama namna gani kwamba walikuwa wanajipinda hawa Waislamu au hawa wanazuoni waliopita nyuma na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, mbali ya sadaka wanazitoa, mbali ya durusi ambazo wanahudhuria, mbali ya kheri wanazifanya, lakini walikuwa bado hawajatoshelezeka na kufanya mema. Kwa sababu gani? Walikuwa najua kwamba sisi tumeletwa hapa duniani kwa kazi moja tu ya kutengeneza akhira zetu, ya kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kiufupi tu namna gani kwamba masahaba walikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi wajibu wetu tusome historia, tuwasome waliopita nyuma, kwani hawa ndio vigezo vyetu, na pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukushikamana na zile njia ambazo wamepita wao. Asa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuongoza katika pale ambapo yeye anaparidhia. Wa ilahuna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.